Yes, I. This is how I feel. So nice. It's a Friday. You know how we kick it. Yeah. Strictly. Reggae music. Dancehall. Yeah, man. And rhythms. Right now, took on an interview. Major interview. Right here. Happening right now. Took on a baddest dancehall artist. The direct injection. And I to a Freno. Karibu. Ndani ya Y254. Thank you. Yeah. Yeah, man. Ambia watu majina na ma social media angle. Mimi naitwa Freno the General Original, also known as FDGO. Yeah. Ukitaka kunipata Facebook ni Freno the General, Freno DI General. Yeah, man. Yes, sir. Twitter, Instagram, zote ni Freno the General. Freno. Yeah. Unafanya mziki zako tunaweza ziclassify aje? Mi udu dancehall, but si dancehall ya kawaida. Ni dancehall mi niliinvent kivya. Kivya angu banzi. Mi najua dancehall ni dancehall. As long as ni dancehall, si ni dancehall. Ama, yeah. What are you saying? As in yangu iko na fusion flani. Ya ki Afrika, ki Kenya, ani. Uneza tell tu yani ni kitu tofauti. You know, cheki. Yeah, man. Lakini kuna zingine nimeona sijui zinaitwaje dancehall Kenya dancehall, yani unajua Kenyan dancehall zimekaa na different style yani na zinabamba wase yani kama hizo unasikia wa mlambezi ama ni hiyo design ama ni aje? Hapana, yangu ikam hiyo design yangu bado iko na ile originality ya dancehall yani ile patwa. Yeah. Lakini nime mix na language kiasi kama Kiswahili hivi. Yeah. Yeah, zingine bado na mother tongue. Yeah, man. Right. So, Kenya kind of dancehall. Yeah. Well, na kwa music ulianza kuventure music when? Back in 2013 nikiwa bado high school. Yeah. Hapo ndio nilitambua mazene za andika na naweza bado performia ase. Yeah. Na wabambike unacheki. True that. Yeah, man. Na song yako ya kwanza ilianza when? Ama umerecord wapi ama uliperform uliandika when? Yeah. Song yangu ya kwanza niliandika tu nikiwa hapo hiyo time 2013 nikiwa high school. Yeah. So kuna hii verse flani ilikuwa nimeandika nilikuwa na performia kila mse anabambika nikaona yenyewe naweza andika vitu kadhaa. So sasa hii siwezi sema niko na ngoma moja niko na ngoma mingi mbaya niwacheki. Yeah, man. Nimekuwa studio kadhaa si hata studio moja. Yeah. So nimework na producer wengi. Yeah. Najua hiyo feeling ya kuwa kwa studio kurekod ni nini. Yeah. Niko bado na video kadhaa. Yeah. Zingine ziko YouTube, zingine bado sija release. Yeah, tupatie hiyo channel yako ya YouTube bado. Freno the General. Hivo tu. Yeah, man. Kwa YouTube. Yeah. Yes, I. Na tuseme uko na ngoma kangapi hivi so far? Sai siwezi sema exactly niko na ngoma ngapi. Niko na ngoma mingi manzi hata mimi sijui ni ngapi but niko hadi na mixtape by the way, but sija release as in mi upenda tu kudu work nikingoja time tu the right time kifika manze itakuwa tu ni ku release una cheki. Yeah, so, man. So the right time si ile ume record, so ukisha record hiyo si the right time yani. Yeah, as in bado ngoma inataka pro, as in kuna tu njia lazima iwezi kuwa tu ati kama bado mimi saa hii naweza sema bado sijameki tazinwa sio awanijui unacheki. Sasa siwezi release tu ngoma hivyo bila mpango. Yeah, saa hii. Yeah, man. Ukisema ku make it, what do you mean ku make it yani? Ku make it kwako ni aje? Hebu ku make it. Actually ni kutambulika kama msanii unacheki. Yeah, kitu ile design tuseme show ikitokea msanii akitoka tuseme Jamaica hivi. Yeah. Na hii tu Yeah. As inatokea na chafua kaa kawaida nini nini na bado naeka kitu kwa mezo na cheki through you sani. Yeah, man. Hapo ndio ndasema ni make it sasa na cheki. Na mimi na feel ku make it is like uko na ngoma mob kwa hao ndio umerecord kila kitu uko na style na video ziko lakini uko na audios mob si ndio. Yeah. Na umeziweka kwa hao brother na uja make it. Zinaelewa. Juu kuna ma artist wengi awana ata audio. Wanapiga tu mademo, wakienda kwa club wanapiga mademo. Lakini sasa we unalalia talent waze.
Siwezi sema ni kulalia. Jua upush mziki, unajua? Time ndi jafiki kama zi. Time ndio hii, Brady. Time ndio hii. Usigojea ati. No. Kama umerecord. Si umerecord. Yeah. Haiku kwa buku, si ndio? Yeah. So umerecord, unaikanyangia. Wewe mwenyewe personally, isi ita release. Wacha nigojea time. Nimekanyangia. Yet, ma artist wengi wanakaa na mangoma zingine. Sita sema ni upuzi. Lakini, mangoma zingine tu za ufala yani. Wacha tuseme tu kweli. Unajua? Napata mazee. Hazina content. Juma DJ wanaangalia yo content. Sasa, bado zinacheze, lakini hazina content. Yeah. Juma DJ wa Kenya nasemanga hazina content. Lakini, wanacheza tu. Wakigojea Freno. Yeah. Come through na content. Which time haijafika bado? Yeah. Na bado, sisi tunasikiza tu mangoma zingine mazee. Ayayaya. Ma artist wa reggae wako wapi? Freno uko hapa. Ndio sisi sasa tumekaa. Shida ni gani? Shida. Yeah. Shida si ati yenyewe. Shida bado ni msanii mwenyewe, bado na strategy. Alafu bado na wale wase unakaa na unacheki kama mimi. Yeah. Labda naweza sema sijapata ule msemekaa manager hivi. Unajua kama msanii huwezi fanya ati kila kitu peke yako. Unacheki? Bado kuna ile design. Lazima ukue na team, unacheki? Kukue na mse, wakuenda kutafuta hizo masho, kudistribute bado music yako. Kumekwa setu wajue, as in kuna mse wa kucontrol tu nini zako, as in mneti, unacheki? Yeah, man. Yeah, your design. Na feel, aje, mi na feel, ukuna mabeste, sindio? Yeah. Wale wanajue ni msani. True. Wanajue hizo ngoma. Yeah. Na mbona sasa usiende next level from sasa hapo ya mtaa, move sasa next level, uende tuseme county level. Naweza sema sasa ndio tuko kwa hiyo njia saa hii. Na ujue hakuna time ati ni right time. Juu saa hii unaweza die, unajua? True, auntie. Na hizo mangoma zako si zinadai tu. Yeah, man. So maze, it's up to you, wewe personally kama msanii maze, jitume. True, auntie. Uko na DJ wa power hapa. Yeah. Anaweza kupush hizo mangoma moja moja tu. Usingojee ati time, hakunaga right time. You create time. Unaelewa? Sio nini. Kweli. Juu time umepewa na ujui when is the next time una fly away. Yeah. Unaelewa? Sure. Na ndio watu wa kujue at least naweza kuitia show ni aje. Freno come, sijui mangoma zako mazee. Sasa utaimbia watu what? Kitu hawajui. Sijui umeshaenda kwa show fulani, wasi wanapiga mangoma lakini wewe ujui. Yeah. Una feel aje? Awkward tu mazee. Unaona umse hawezi. Hata kama vibe iko lakini una feel umse hawezi, unajua? Yeah. Si ati hawezi, ni vile auko familia na hizo machunzi zake, lakini ni noma sana. Sio. Lakini baadaye ukikamu, kama mtu kama Shamir, akikamu tu apige, wewe, sedamu onfa, unajua tu ngoma. Inakubamba juu, unajua maze. Yeah. So the best thing, minaona, kama msanii, jitume. Hapo saa maze. Sindio? Yeah. Isi interview ni kureason, unajua? Kweli, siwa ni Y254 Island vibes. Hapa ni kureason, hakuna interview. Yeah, man. Na una showcase ya talent, maze. Tume give thanks sana juu yako ya kutokea. Kweli, hata mimi nimeshukuru, maze. DJ Nobelian. Yeah. Si uwapigie kitu, at least msanii. Ama unataka nipea beat, ni freestyle kiasi. Mcheze track. Yeah. Unajua si wasanii wengi wanaweza freestyle by the way. Original rude boy just in case you never understand, you know. Alright. Unaitwa nani? Waitwa nani? Unaitwa nani? Waitwa nani? Unaitwa nani? Waitwa nani? Unaitwa nani? Waitwa. Nifanyie kweli boy, nimekulike. Nifanyie kweli boy, badala uko fine. Nifanyie kweli boy, sikuwe wife. Nifanyie kweli boy. Alright. Si unajua mimi napenda yo everything. Ngara kama Mr. Shaba, niko na tingaling. Me go and romp it up like a ring ding. Nita I romp it up like a. And Mr. Come like a train, baby girl, nisha kucheki, umeni entertain, hey, da kupa loving even more than the rain, baby girl, nisha kucheki, alright then, unaitwa nani, waitwa nani, unaitwa nani, waitwa nani, unaitwa nani, waitwa nani, alright, and I'm saying, nifanyie kweli woy, nimekulike, nifanyie kweli woy, badala uko fine, nifanyie kweli woy, sukuwe wifey, nifanyie kweli woy.
Command dominating me, girl, you know me like it. This is not Sean Paul, but just give me the lighting. If we take you up there, upset, you know, feed the height. Say, Una, say, Maguna, Pendagon, keep it, Gilly, and Nike. Touch you, man, where ya? Fat you, man, nana. Tell me, say, she don't mind. Hey. And I give me the thing, and I go and just like she, original. Road boy, just in case you never understand. Yeah, man. Uda. Yeah. He only heavy. Shukran, man. Hey.